usahau hapa tuko E360 ya watu. Kwanza tuambie amekuja kufanya nini hapa hivi kama kawaida. Mambo vipi DJ? Hey, poa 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 poa. Kwaje bro? Niko fit sana. Naona leo umefika hapa E360 ya watu. Labda umenominatiwa kuwa the best DJ. Hapana, siko nominated, hata kama niko nominated sijui. Bado nimekuja kusupport a friend DJ Vokes. I'll invite and I always honor invitations. Wow, no matter. So I had to be here. Okay, DJ Lebs. Yes. Tumekuona sana sana kwa wasanii wa gospel, umekuwa ukiwa support wasanii kama Deusi Derek, kwa kuwa naye kwenye video mkiwa na Pitson na wasanii wengine. Kipi kinakusukuma sana wewe kuwa support wasanii wa gospel na sio wa secular? Sababu number one, mimi am a gospel minister. And ukisupport gospel, una support God. So I think you're enough. Yuko sawa hivyo. I support God. I support what's born of God and Christ. Wakati ambapo unaona msanii anatoka kwenye gospel na kuingia kwenye hii mambo mengine, ambaye anaanza kupiga secular hivi, kama DJ wa gospel, wewe unajihisi vipi? Ina depend sababu ujui mtu walk yake na God iko aje. Ujui nini imemtrigger kwenda huko. So sita judge. But it's your decision and it's your skill to enda kule binguni, utakuwa accountable. Tuliona pale mzee mzima Eric Omondi aliweza kuchangamka siku moja na kuwaamsha wasanii wa gospel. Kama DJ ulipoona Eric Omondi anaweza kuwapasha vibaya vile. Okay, so vibaya manake kuna wengine waliamka kada dioin. Wewe ulisikia vipi kama DJ wa gospel? Number one, Eric Omondi did the right thing, but in a wrong way. Juni kwa shua kuna namba ya dadiwe na kuna namba ya kambua. Kuwa exposed kwa public, it wasn't the right thing. Ange call tu kila mtu wa mwambia ni aje mina na tumelala tufanya hivi. Alafu pia kuwa mfanya research yake. By the time anatoa hiyo anaongezo vitu zake, dadiwe na likuwa na songi kona 2 weeks old. Samidia likuwa metuwa imbo. Yani akuwa mfanya research yake vizuri. But I think he was doing it for clout, but 60% alikuwa anaongea ukweli. Tunaambiwa kwamba kuna history imekuwa ikitrend ya LGBTQ. Saizi kuna hapo nyuma Eric alisema anaweza kutupatia list ya kutushtua wasanii wa gospel ambao wamejihusisha na hili tendo. Kama DJ wa gospel, umewaisikia msanii labda amekuja kwako na akakwambia yeye ni msanii wa kiume, akakwambia DJ Lebs na kutaka tutoke nawe kimapenzi na ni mwanaume? Ningefanya kitu kama hiyo ika hapa, ningefanya vile Yesu alifanya kwa temple. Alichukua kiboko akavuruga watu. But to me sijaipata experience kama hiyo kwa komundia. But my take on that, I don't think what the Supreme Court did was right. Because God created Adam and Eve, not Adam and Steve. Hapo sawa, mundia kwako. Namsikia. Hebu ndio unapinga kabisa kuwa na LGBTQ. Lakini nyinyi kama wewe ni umesema wewe ni minister, wewe ni minister kwa kuimba hizo ngoma pale na minister kwa watu pale. Unachukua chance gani? Mimi bila shaka kuweza kuhubiria vijana sawa, vijana wadogo, kwa sababu hii mambo hii michipuko ya kisasa hii inatokana kwao. Namba hata kama napinga LGBTQ si wa condemn. Because hata Bible inasema alipopatana na Zakayo, Zakayo alipokuwa juu ya mti. Zakayo was a thief, was a tax collector, alikuwa anachukiwa na kila mtu. Hakumwambia Zakayo go away, alimwambia Zakayo has come. So hata ukipata mtu kama huyo, correct him with love, mpreachie. Tell him the Bible, achange, si kumpusha wewe ama kumwambia. Na according to yourself, alimuuliza what I'm doing to make the young people understand. I think mmeona kwa post zangu, every kid I'm in a school preaching and ministering. Kama si school niko campus. So me, I'm doing my work perfectly because God alitu, Jesus alikuwa sent to heaven alituambia, go ye and make disciples. So me, I'm doing what God left us to. Namna tukiacha hiyo mambo ya celebrity, unajua ma celebrity kila siku kila uchao kuna kitu ambayo inachipuka. Kuna msanii mmoja hivi ambaye bila shaka unamfahamu, anaitwa DJ pale. DJ popular sana, DJ Fatso pale. Na kumekuwa na issue za hapa na pale, mpaka sasa hakuna kitu ambayo bila shaka imeweza kufanyika, jeza kuwa arrested pale. Na watu wanasema wasanii ndio kipaumbele, hawangetokea waweze kusema justice kwa yeye kijana ambaye aliweza kuiaga. Mbona wasanii wako chini hivi? Tulikuwa tunangoja maybe DJ Lebs pale angepost justice for them for
Justin Foje pale wasanii wengine pale hadi wakatokea wakasema mtu kama Eric Omondi wanalilia unga hajatokelezea bila shaka kulia. Unajua ni kwa nini? Sababu it's only DJ Fatso and those who are in that house knows what happened. So Nikito, ukweli we need justice for Jeff. Sure. But pia to condemn DJ Fatso because we don't know what happened. So kitu tunafaa kuwa ni we be calm, we wait for the DCI. We have faith in them. Wa come up na ukweli. Sababu pia mimi kuna maybe mambo nishaiekelewa na sijafanya. Maybe kitu shaifanyika kwangu na sijafanya, but watu kuinje wamechukua perspective ingine. But whatever, if he did so, apanishiwe, sindiyo, apanishiwe. If he never did it, God has idea, I overcome it. But what we want is justice for Jeff. Either ikuwe ni facts, some and none, we just want justice. Yeah. And God atumie, tunapre God atumie DCI, waweze kuunveil the real truth about it. Same tukibakia pale kwa gospel industry kwa sababu wasani wengi wametoka sana gospel. Upcoming hata kabla hajahita ametoka gospel kwa sababu wanasema gospel, au wasani wa gospel awasupportiani. Hebu tuambie kutoka kwako na ndio umekaa kwa hii industry. Je, ni ukweli au ni? Unajua, sasa ndaiputaje. Ukitoka gospel juu supportiwe na mwenzako, ni kumaanisha you are there for the wrong reasons. Because number one, what is gospel? Gospel is the word of God. Gospel is preaching Christ. So long as Jesus anaku support, we need binadamu yote ambaye ni want to support you. So ukitoka tunasema usupportiwi, I think that's, to me that's, I make sense. I make sense. Yeah. Either usupport, so long as God na Jesus wanaku support, sisi ni nani to support. Haya, wacha ni kupeleke wacha ni kupeleke kwenye Ivan TV na kuanga na tatu kale za Ivan TV. Swali la kwanza, DJ Lebs, Diana B anataka kuo, Diana B na msanii Femi One, mmoja wao anataka kuokoka na kuanza kuimba gospel. Hivi kama umepewa nafasi uchague mmoja ambaye atapokea wokovu, utaenda na nani? Diana B na Femi One? Utaenda na mwenye ameguzwa na Mungu. Mwenye Mungu atamtumwa kwangu ndio atachagua. Sita mention. In fact, wakuja kwote kwa kingdom, that's good. But to be specific, I'll go for them one because they are alikuwa saved. Na anajua God. Wewe unajua Bahati ni pastor. Bahati ni mtu tumeomba naye, tumeenda Katoloni tumekesha naye. Umekuwa mlimani. So kitu Bahati anafanya saa hizi ni out of ignorant. So hapo kuna ngoja, kuna point umenipa vizuri bro. Kitu ambacho Bahati anakifanya saa hii ni out of ignorant. Bahati so maneno yangu ya DJ. Wacha nikwambie, Bahati anajua Mungu kuliko anyone else hapo. Sena mazishi ni fulani na ya kaomba mpaka mapasta wakaanguka. Sinyembe ni huko kwa mashimua, kwa kina mashimua. That was back in 2014, hata kama wanaja big fan. Alikuwa still a big one, alikuwa na machozi. Anaomba mapasta wanaanguka wanakuwa delivered. So Bahati anajua God. So, same one more. Minda enda ule mtu wa jigo. Unajua the reason why nilitoka OPFM? Nikaenda Triple P TV. It's because OPFM, it's a Christian TV station. So what to do, na preach ya pale ni watu wameokoka. But Triple P, we are reaching to the unreached. So me, I would go for the unreached. That is Femi One. Hapo sawa. Femi One. Femi Una unasikia ni DJ Lebs. Swali la pili. Kati ya mzee mzima Jalango na Eric Omondi, ni nani unaye feel kwamba kwenye comedy ana force? Hana hiyo. Hana comedy kabisa. Eric Omondi na mzee mzima Jalango. Jalango yake ni natural. Eric sita sema. But nimesema Jalango ni natural. Aya, tukimaliza swali la mwisho la tatu. Aya, uko tayari kwa hili? Hili wale natoa watu kijasho. Uko tayari kabisa? Aya, basi twende nalo. Aya, kuna wasanii wawili wa gospel wamekuja na wote wana ngoma. Tuna msanii Joyce Omondi na Kambua. Mmoja ameleta ngoma yao, wote wameleta ngoma at the same time. Na DJ unataka ufungue show, utafungua na ngoma ya nani? Jason Omondi na Kambua. It depend hiyo siku timu ya show yangu ni gani. Alafu mimi wasipangi playlist. Mimi sipangangi playlist, ask anyone. Whatever the God at and direct sayo, that's what I'll do. Hapo sawa. Kwako Mundia. Labda tukimalizia kwa wasanii wa gospel pale, ningependa kuambiaje?
wasani wa gospel nitakuambia imbia Christ, usiimbe for fame, usiimbe for money, imbia Christ, follow your passion, do whatever God and Jesus send you to do, the rest will follow. Noma sana, tutamalizia hapo. Tutafungia hapo. Watu wangu kama kawa, kama dawa, it's your entertainment director, Ivan Bramwell kwenye Ivan TV, Mundia TV, Jojo Noma, na wengine wote. Na hivyo ndo tuta sign out. Safi sana. Kabisa.